Karibuni sana wapendwa wasikilizaji katika sehemu nyingine ya mapigo saba ambayo yataweza kufika kupokelewa hapa duniani kwa sababu ya fitina ya binadamu. Tuweze kupata ombi. Upendo wako umetutosha. Neema yako imetutosha. Tunakuomba ya kwamba uzidi kutuongoza. Watu wako, watazamaji pamoja na wasikilizaji. Na wale ambao wanasikiza siku ya leo, waweze kubarikiwa, mahali popote walipo. Uzidi kutuongoza tuone ya kwamba nyakati za mwisho zikaribu kuisha. Tutayarishe maisha yetu, tuvalishwe kitanzi safi. Kitani safi. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Majaribu ama mapigo ambayo yanakuja hapa duniani, taabu ambayo inakuja hapa duniani ni kubwa mno. Mara nyingi mtu mmoja alikuja kusema ya kwamba, mara nyingi alisema katika Gresa ya kwamba mara nyingi trouble is greater in anticipation than in reality, but that is not the reality with the trouble before us. Ya kwamba kuna taabu ambayo inakuja hapa mbele. Na mara nyingi watu wengi hujua ya kwamba taabu ni kubwa ikitazamiwa kuliko itakapofika. Lakini hiyo si ukweli na taabu iliyo mbele yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza fikirie jinsi ambavyo taabu hiyo itakuwa hapa mbele. Wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa kumtafuta Yesu Kristo. Ni wakati wa ondoleo la dhambi. Ni wakati wa kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa mara ya pili ya Kristo. Ni wakati wa kutafuta Kristo ili tuwe tayari. Tayari kwa nini? Tayari ili tuweze tukamwona siku atakaporudi mawinguni. Hiyo ndiyo sababu ya mafundisho haya. Ndiyo maana Kristo anazidi kuzungumza nasi. Tunataka kuingia katika Ufunuo 16. Ufunuo 16 ndio tunataka kuingia sasa. Ufunuo 16. Mahali ambapo tuliweza kuachia katika sehemu ambayo iliweza kupita. Tuliona ya kwamba mapigo yanakuja hapa duniani wakati ambapo mlango wa neema umekwisha fungwa na Kristo mwenyewe ameweza kuondoka katika hekalu. Kwa nini ameondoka katika hekalu? Kwa sababu pale pamejaa moto. Kwa nini pamejaa moto? Kwa sababu wakati umekwisha, wakati wa kuweza kusamehewa dhambi zetu. Hivyo basi ni muhimu tuweze kufanya mbio kwa sababu wakati utakuja ambao hatutaweza kupata muda wa kutubu. Hebu sasa tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 16. Ili tuweze kurejelea, Biblia inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni, ikiwaambia wale malaika saba, endeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Wapi? Juu ya nchi. Hivyo basi, vile vitasa vinaletwa na kumwagwa juu ya inchi. Ghadhabu yake haimwagwi binguni. Kwa nini? Yule mwenye dhambi aliyekuwa binguni alishaondolewa, yuma hapa chini. Malaika wake wale kuishaondolewa, yuma hapa chini. Hivyo basi dunia hii ndiyo imejaa na dhambi. Basi dunia hii ni itaweza kumwagiwa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Sasa tuanze tuone ghadhabu ya Mungu ikiletwa ama ikitimizwa na zile pigo saba. Ufunuo 16 ni pigo saba ambazo zitaweza kufika humu duniani. Hebu na tutazame na tuangalie jinsi ambavyo itakuweko. Tumekuwa na mahangaiko hapa duniani. Tumekuwa na taabu hapa duniani, lakini hauwezi ukalinganisha na taabu iliyo mbele yetu. Hebu tuangalie kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 31. Yeremia 25.
Yeremia 25 mstari wa 31 inasema vipi? Tazama. Inasema hivi. Samani, niko 30:31. Mshindo utafika hata mwisho wa dunia. Maana Bwana ana mashindano na mataifa. Atateta na watu wote wenye mwili. Na waovu atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Wakati unakuja ambao Biblia inasema ya kwamba Bwana ana mashindano na mataifa. The Lord has a controversy with the nations. Bwana ana mashindano na mataifa. Na Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe ataweza kufanya nini? Atawatoa ama atawaua kwa upanga wenye wafanya uovu. Yeye Kristo, yeye Bwana asema hivyo. Tuliona katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Zaburi 2 mstari ni wa kwanza. Zaburi 2 mstari ni wa kwanza. Zaburi 2 mstari ni wa kwanza. Maandiko yanasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Angalia jinsi ambavyo Mungu anazungumza katika kitabu hiki. Mbona wanafanya mpango? Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Na ndio maana tuliona ya kwamba Mungu mwenyewe ako na mashindano na mataifa. Mungu mwenyewe ako na mashindano na mataifa. Hivyo basi ni wakati ambapo lazima tuelewe ya kwamba kuna mashindano na mataifa. Mwandishi mmoja aliweza kuzungumza. Akaandika katika kitabu cha Ufunuo 12:22. Sikiza. 12:22. Wacha nianze 10. 12:10 hadi 12. 12:10 hadi 12. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikasema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye anayewashtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Fungu hilo inazungumza kutolewa kwa shetani mara ya pili na mwisho kule mbinguni. Huo ni wakati ambao alikuwa ameshindwa pale msalabani. Na Kristo akatupa ushindi kwa sababu amekwisha ishi akiwa na umbo ama akiwa na maumbile hii yetu. Akiwa na mwili huu wa binadamu, mwili wenye udhaifu. 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunaona ya kwamba hali iliyo mbele yetu inahitaji imani. Na inahitaji ya kwamba tuweze kuwa na imani ambao itaweza kukaa hata wakati wa njaa na mateso. Imani ambayo itaweza kusimama hata wakati wa mateso. Ya kwamba sasa hivi kazi ya udanganyifu na kasi ya uharibifu iko karibu kuanza. Na itakuja kuisha katika wakati wa taabu kubwa ama wakati wa taabu ya Yakobo. Kitabu cha Ufunuo 15 ambao tulisoma ulituambia ya kwamba katika mstari wa kwanza ilituambia ya kwamba kisha nikaona ishara nyingine katika bingu iliyo kubwa na ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho maana katika hayo mapigo saba ya Mungu mapigo saba ghadhabu ya Mungu imetimia.
Hivyo basi tena tuliona katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza. Tukaona ya kwamba wakati huo Mikaeli atasimama. Yule asimamae katika upande wa wana wa Mungu. Atasimama kwa sababu kutakuwa na shida na dhiki na tabu hapa duniani ambayo haija kuweko. Ya kwamba wakati huo maandiko inasema ya kwamba watu wa Mungu wataweza kuokolewa. Hivyo basi tuna imani ya kwamba watu wa Mungu wataweza kuokolewa. Kisha tulisoma katika hiyo kitabu 15, tulisoma ya kwamba wakati huo hekalu ya bingu ilionekana imefunguliwa na malaika 7 wakaondoka pale, wakaambiwa ya kwamba wachukue vitaza vyao wakaingie humu duniani kwa ajili ya kumwaga ghadhabu ya Mungu. Hayo ni mapigo yale 7. Isaya 26 mstari wa 20 hadi 21. 26 Isaya mstari wa 20 na 21. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge malango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao, ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake walio uawa. Ni wakati wa taabu iliyo mbele yetu. Na Mungu anatuambia ya kwamba tuingie tukajifunike. Tuingie tukajifiche mle ndani. Tujifiche katika neno la Kristo kama bado kuna wakati. Ningependa tuone mstari ni wa pili. Ufunuo 16 mstari ni wa pili. Maandiko yanasema hivi. Akaenda huyo wa kwanza. Akakimimina kitasa chake juu ya inchi. Pakawa na jipu baya. Jipu uleta baadhi ya magonjo ambayo uharibu ngozi bofu juu ya yale watu ambao wenye chapa ya huo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Pigo la kwanza linapiga sekta ya afya. Mfumo wa afya ya dunia hii ilikuwa imeleta tumaini ama imani potofu. Watu waliweka imani yao katika mfumo wa afya ambayo haiwezi kudumu. Hivyo basi sasa tunaona majipu, tunaona majipu baya, mabaya, tunaona mabovu juu ya wale watu ambao wamepokea alama ya mnyama. Sasa ni kana kwamba Mungu amesimama mbinguni anawaambia ya kwamba sasa nyinyi muweze kujitibu. Sasa nyinyi mwasema ya kwamba mna madaktari, sasa muweze, kwa maana walikuwa wanasema ya kwamba hawataki mfumo wa afya ya Mungu. Mfumo wa afya ya Mungu ni nini? Lishe bora. Miale ya jua. Mnajua. Tena inasema ya kwamba uwe na kiasi. Mambo kama hayo. Walikuwa makataa. Waona ya kwamba pigo la kwanza inaangamiza afya ya watu. Ni lazima ujue ya kwamba inapokuja, inakuja kuangamiza afya ya watu. Kristo anakaa mbinguni, angalia. Tazama, kitabu ni kitabu cha, hebu angalia kitabu cha Methali. Methali moja tuanze 24. Sikiza jinsi inasema. Maandiko yanasema hivi. Methali 1:24. Samahani, niko katika Zaburi. 1:24 inasema hivi. Tukiendelea pale chini, inasema. Kwa kuwa nimeita, nanyi mmekataa. Nimeonyosha mkono wangu, asiangalie mtu. Bali mmebatilisha shauri langu. Wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani.
na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita lakini sitaitika. Watanitafute kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, wakaweza kuyadharau. Hivyo basi Biblia inasema 31, kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Hivyo basi wakati wa mashauri yao imefika, wale kwa wamekataa mbinu ya Mungu ya kuweza kuishi bila ugonjwa, walidharau Mungu na lishe yake bora. Lishe ya Mungu bora, hebu tazama mtandao wetu wa WW Gospel Sounds, upate pale katika sehemu ya afya jinsi ambavyo inaweza kulisha kulisha mwili huu wako kulingana na mpangilio wa kimungu, jinsi ambavyo Mungu alipatia akina Adamu na Hawa lishe ambayo inaleta afya, na wale ambao wanatii, siku za ghadhabu ya Mungu itakapoanguka, Mungu ataweza kuwaficha, ataweka mafichoni mwake. Ya kwanza, jipu bofu. Aya ya pili, na huyo wa pili akaimimina kitasa chake juu ya bahari. Juu ya bahari, yule alikuwa ameangusha juu ya mchanga, ama juu ya nchi, juu ya ardhi, kwa sababu watu huishi katika ardhi. Huyu ameangusha katika bahari kitasa chake, ikawa damu kama damu ya mfu, na watu na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Unajua bahari ni nini? Unajua unapoona bahari, jinsi ambavyo tuliona katika baragumu saba, wakati ambao wale wanajeshi wakinatila walipokuwa wakinatila na Genseri walipokuwa wanateremka kuja chini katika bahari ile ya Mediterranean, tunaona kisha wakaizungusha, kisha wakaweza kujenga ujemedari wao karibu na ule bahari, kisha wakaweza kukomesha usafiri, jambo la kwanza, na biashara. Hivyo basi bahari inalinganishwa pia na usafiri na biashara. Tunajua ya kwamba biashara na uchumi hauwezi kuendelea vizuri pasipo usafiri na biashara, pasipo usafiri katika bahari. Hivyo basi hii ya pili Biblia inasema ya kwamba damu imemwagwa katika bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote viliomo venye wai katika bahari wote wakafa. Uchumi unaanguka. Ndio tutaona hata katika Danieli ama Ufunuo 18 ya kwamba uchumi wa falme ya Babeli itaanguka. Na hata tunaona sasa hivi ya kwamba uchumi ya nchi nyingi na taifa mengi imeanza kuporomoka. Mstari wa 4. Na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu. Ishara ya maji. Tunajua kwamba maji ni muhimu sana katika hali yetu ya kuishi. Hivyo basi tunaona ya kwamba kama Biblia inasema ya kwamba kitasa kile kiliweza kumiminwa juu ya mito na chemichemi za maji, basi tunaweza kusema ya kwamba walidhoofisha maisha ya watu wengi sana. Ukienda pale kuchota maji upati maji. Ni mambo ya hatari sana. Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako mtakatifu, uone Baba, kwa kuwa umehukumu hivi. Vyo basi malaika wanasema ya kwamba hukumu huu uonyesha haki ya Mungu. Mstari wa 6. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, na nawe ume
wapa damu wainywe nao wamestahili. Vyo basi, wakienda kule kisimani, wanapata nini? Damu. Wakienda kule mtoni, wanapata damu. Chemichemi, wanapata damu. Kwa nini? Walikuwa wamemwaga damu ya manabii na watakatifu. Hivyo basi nao pia wafanye nini? Waweze kupokea damu kama maji yao waweze kunywa. Pendwa wasikilizaji, kuna wengi ambao wameweza kuwaua manabii, yani wanaobeba ujumbe wa mwisho kwa dunia. Maandiko yanasema ya kwamba hao pia wataweza kunywa damu kwa sababu wamestahili. Mstari wa saba. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi. Naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na ni za haki hukumu zako. Kile ambacho tunaona ya kwamba malaika wote wanasema ya kwamba hukumu ya Kristo ni ya kweli na ya haki. Hivyo basi mapigo haya aonyeshi ya kwamba Kristo si mtu mwenye upendo. Hayaonyeshi ya kwamba Kristo si mtu mwenye haki. Hakika yanaonyesha ya kwamba Kristo ni mwenye haki. Kristo ni mwenye upendo. Kristo ni mwenye kweli. Hivyo basi tuzonge pale chini. Maandiko yanasema hivi, mstari wa nane. Na huyo wa nne, pigo la nne, akamimina kitasa chake juu ya jua. Juu ya jua? Nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Waliabudu jua? Mungu jua, Tammuz? Waliabudu jua hata katika Israeli? Angalia. Hata kitabu ni kitabu kile cha kitabu cha Ezekieli na. Kitabu cha Ezekieli na. Mungu hao sasa ndio huyo. Biblia sasa inasema ya kwamba akamimina kitasa chake akamwaga juu ya jua. Kitabu ni kitabu cha Ezekieli 8. Ezekieli 8. Hebu tuone pale katika kitabu ni Ezekieli 8 tuweze kuona 14. 13 inasema akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine. Wanaya tena. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi, Mungu wa jua. Akaniambia mwanadamu, umeyaona haya, utayaona machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, ndani ya nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao wamezielekea upande wa mashariki, nao waliabudu nini? Jua. Kwa kuelekea upande wa mashariki, ibada ya jua, ibada ya Jumapili, Sunday, ikaingia. Sasa Mungu anasema ya kwamba kwa maana mliabudu jua, na huyu wa pili wa nne akamimina kitasa chake juu ya ile mungu wao jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Pigo hiyo inapiga yule mungu wao. Hivyo basi inasema mstari wa 9, wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, na wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo haya, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Mstari ni wa 10. Na huyo wa 5 akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Nani alimpa kile kiti? Shetani. Yule joka. Juu ya kiti chake cha enzi, ambao tunajua ya kwamba amekiweka katika Vatican. Pale katika Vatican ndio shetani ameweka kiti chake cha enzi. Maandiko yanasema ya kwamba na huyo wa 5 akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Ufalme wake ukatiwa nini? Giza. Hakuna mwangaza tena.
Mungu wake ambako ni Mungu jua. Ufalme wa ule mnyama ukatiwa giza. Huo ndio pigo la saba. Yaani pigo la tano. Biblia inasema ufalme wake ukatiwa giza. Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Wakamtukana Mungu wa bingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao. Wala hawakuyatubia matendo yao. Mstari wa 12. Na huyo wa sita, pigo la sita. Pigo la tano ilikuwa kumwaga giza. Kumwaga giza juu ya kiti cha enzi cha mnyama yule. Papasi. Pigo la sita. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa wa Frati. Mto mkubwa wa Frati. Yani tena tunaona ya kwamba, unajua, hata kabla tuangalie mambo ya unabii, tunajua ya kwamba mto ule mkubwa wa Frati, ambao ilikuwa inapita, Euphrates ambao ulikuwa inapita katikati ya Babeli, ndio ilikuwa chanzo cha maisha na uchumi ya Babeli. Ndio ilikuwa inarembesha Babeli. The river was a river of life passing in the midst of Babylon. Hivyo basi Mungu anasema ya kwamba, sasa tazama, hii ndio kimekuwa kama chanzo cha maisha yenu. Sasa basi tazama, pigo la sita. Yule akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa wa Frati. Maji yake yakakauka. Maji yake yakakauka. Mto pia unaonyesha roho ambayo ilikuwa inawaongoza. Sijui kama naweza pata ile fungu. Lakini kuna fungu ambayo inazungumzia roho wa Mungu ikilinganisha na mtu. Katika kitabu na Tumaini Yohana 6. Chaniangalie kama nitalipata. Kama si Yohana 6 ni Yohana 7. Ni kitabu kipi? Yohana 7, 38. 38 Yohana 7. Tazama jinsi ambavyo maandiko yanazungumza. 7:38 inasema hivi. Inasema katika maandiko matakatifu. Mungu akinena nasi. 38 inasema hivi. Aniaminie mimi, maandiko yanasema, kama vilivyo maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Hivyo basi, Biblia inasema ya kwamba, na neno hilo alisema katika habari ya roho, ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa hajatukuzwa. Yohana tunaona ya pale, roho amefananishwa na mito ya maji. Tuajua ya kwamba, huu ni kama roho ambao ulikuwa unasukuma. Unawasukuma. Sasa wametiwa giza katika kiti cha enzi. Tena tuwaona ya kwamba ile mto ya Frati ambayo ilikuwa inapita katikati ya Babeli, ule mji mkuu ambao sasa hivi umetangazwa anguko lake, maandiko yanasema ya kwamba umekauka. Biblia inasema ili njia itengenezwe kwa wafalme watoka katika mawio ya jua. Katika upande wa mashariki nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na viura zikatoka katika kinywa cha yule joka. Natazama katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo basi tunaona kinywa cha yule mnyama, kinywa cha yule nabii, kinywa cha yule joka, kinywa cha yule mnyama, kinywa cha yule nabii wa uongo. Biblia inasema ya kwamba hizo ndizo roho za mashetani. Roho za mashetani ndio ambazo Biblia inasema zifanyazo ishara zitokazo na kwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mpendwa, ujumbe wa malaika watatu ulikuwa unakusanya watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ujumbe huu sasa
tunaonyeshwa ya kwamba hata shetani pia anatembea kwa kupitia kwa roho chafu za yule mnyama, za yule joka na nabii wa uongo, akiwafanya kukusanya wale ambao wamepata alama ya mnyama. Tazama, naja kama mwivi. Eri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Megadoni. Waje simamie pale. Mambo makuu pale. Tunaona ya kwamba huo ndio unatuelekeza katika ile pigo la sita. Baa tutazungumzia sana. Lakini pigo la saba, hebu tuone pigo la saba pale. Inasema hivi. Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga. Sauti ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikasema, imekwisha kuwa. Mambo haya yameisha. Mpango ya wokovu imekwisha. Yule ambayo ameokolewa aokolewe. Pakawa na umeme na sauti na radi. Palikuwa na tetemeko la inchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya inchi hapakuwa namna ile. Jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu. Na miji ya mataifa ikanguka. Na Babeli ule mkuu ukanguka. Ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu. Kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala mlima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka binguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya ile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni pigo kubwa mno. Mwandishi mmoja anaandika akisema katika kitabu ambacho kinaitwa The Great Controversy 627-628, anasema the plagues upon Egypt when God was about to deliver Israel were similar in character to those more terrible and extensive judgments which were to fall upon the world just before the final deliverance of God's people. Says the Revelator, in describing the terrific scourge, there fell noisome and grievous sore upon the men which had the mark of the beast, upon them which worshipped the image. The sea became as the flood of dead men, and every living soul died in the sea, and the rivers and the fountains of waters became as flood. Terrible as these afflictions are, God's justice stands fully vindicated. The angel of God declares, "Thou art righteous, O Lord, because thou hast judged thus. For they have shed the blood of the saints and the prophets, and thou hast given unto them the blood to drink, for they are worthy." By condemning the people of God to death, they have as truly incurred the guilt of their blood, as if it had been shed by their own hands. In like manner, Christ declared the Jews of his time guilty of all the blood of holy men, which had been shed since the days of Abel. For they possessed the same spirit and were seeking to go to do the same work with these murderers of the prophets. Tuapana ya kwamba wakati ambapo Kristo alikuwa anaondoka katika sehemu patakatifu, patakatifu kukasikiza ya kwamba kulikuwa na mlio au mgongo wa mrongoti, ama inaitwa zile mpigo ambayo ilikuwa inalia, kisha ama mlingoti ambayo ilikuwa inalia. Alafu inasemekana ya kwamba alipokuwa akitoka kulikuwa na mawingu yenye giza ambayo ilitandaa dunia. Kwa nini kulikuweko hivyo? Kwa sababu hakukuwa na mpatanishi kati ya binadamu mwenye dhambi na Mungu ambaye alikuwa amefanyiwa, ambaye alikuwa amekosewa. Wakati ambapo Kristo mwenyewe baada alikuwa akisimama kati ya binadamu na Mungu, kulikuwa na mtu ambaye angeweza kuwaombea.
Lakini sasa hivi Kristo mwenyewe ameondoka mbele ya Baba, amewacha kusimama kati ya Baba na binadamu. Hivyo basi wanasemekana ya kwamba pasi ambayo ilikuwa inazuia shetani imeondolewa. Hivyo basi shetani akaingia na kuanza kupigana na binadamu. Mwandishi huyo anasema katika early writings 280 ama andiko ya wali 280 anasema it was impossible for the plagues to be poured out while Jesus was officiating in the sanctuary, but as his work there is finished and his intercession closes, there is nothing to stay the wrath of God, and it breaks with fury upon the shelterless head of the guilty sinner who has lighted salvation and hated reproof. In that fearful time after the close of Jesus' meditation, the saints were living in the sight of a holy God without an intercessor. Mwandishi huyo akizungumza katika Great Controversy 628 anazidi kusema, these plagues are not universal. All the inhabitants of the earth would fully be cut off. Mapigo haya hayakuwa yamenea ulimwenguni kote. Maana ingekuwa ulimwenguni kote, watu wote duniani wangekufa. Yet they will be most awful scourges that have ever been known to mortals. All the judgments upon men prior to the close of probation have been mingled with mercy. The bleeding of blood of Christ has shielded the sinner from receiving the final measure of his guilt. But in the final judgment, wrath is poured out and mixed with mercy. Mapigo saba yanachukua muda unaotoshana vipi? Kitabu ni kitabu cha Ufunuo 18 mstari ni mstari wa 8. Naandika yanasema hivi. Ufunuo 18. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja. Mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Mapigo yanakuja kwa siku moja. Siku moja inamaanisha kwamba ni muda mfupi sana. Tena inamaanisha kwamba hata kama ni mwaka mmoja, ni muda mfupi mno. Yule mwandishi katika Great Controversy ama Pambano Kuu 629 anasema hivi. Mstari ni wa pili. While the wicked are dying from anger and pestilence, angels will shield the righteous and supply their wants. To him that walketh righteously is the promise. Bread shall be given him, his waters shall be sure. When the poor and the needy seek for water, and there is none, and their tongue faileth for thirst, I the Lord will hear them. I the God of Israel will not forsake them. Mungu anasema ya kwamba hata acha watu wake. Wakati utakuwa ambao wale ambao walitenda dhambi, wataisi njaa. Watapigwa na mapigo haya, hawatapata maji ya kunywa, lakini Biblia inasema ya kwamba jinsi Mungu alivyolisha Elia, atalisha watu wake. Jinsi alivyomlisha mwanawake Kristo alipokuwa kupitia kwa huduma ya malaika pale katika wakati wa majaribio jangwani, hataweza kulisha watu wake. Jinsi ambavyo Mungu mwenyewe aliweza kulisha Wanaisraeli, Kristo ataweza kutulisha tunapopita katika wakati wa majaribio ama taabu kali. Wajua ya kwamba wakati huu ni wakati wa kukaa mashambani na kulima mashamba yetu na kuweza kujitarisha kwa ajili ya siku ambayo sheria ya Jumapili, ya ibada ya Jumapili ya lazima itapitishwa. Lakini hatuwezi kujitarisha na kuweka chakula katika gala kwa ajili ya wakati wa taabu kubwa. Kwa maana tukifanya hivyo, basi maandiko yanasema ya kwamba wale maadui zetu watakuja na kuchukua chakula kile. Kwa nini? Watakuwa na hasira mwingi sana kwa sababu mali yao yote itakuwa imetumbukizwa kwenye moto, itakuwa imetumbukizwa kwenye bahari. Hawatakuwa na mwili ambao unaweza kuwa na uzima ama afya. Basi watakuwa na shida mno. Pendwa wasikilizaji, tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 91, 1 hadi 7. Zaburi 91, 1 hadi 7. Pigo zile 10, 7. Samani.
Inasema hivi. Aketie mali pasiri pake aliye juu. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa wawindaji. Na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika. Chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubauni pako, naam, 10,000 mkono wa kuume, hata hivyo hauta kukaribia wewe. Huo ndio ahadi ya Kristo kwa naye muamini. Huo ndio ahadi wa Kristo kwa nao waamini. Huo ndio wakati wa kukubali neno la Kristo. Wakati unakuja wa njaa, na ni njaa ya nini? Amosi 8:11-12. Amosi 8:11-12. Ni njaa ya nini? Amosi 8:11-12. Sikiza. Maandiko yanasema vipi? Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Amosi 8. Inasema 11. Maandiko yanasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Kuna wakati ambao ujumbe ambao umekuwa ukitufikia hatutaipata. Mwandishi anazungumza katika kitabu cha Spiritual Gifts Volume 1:199, anasema hivi: Others rushed to the people of God and begged to be taught how they should escape the judgments of God. Wengine walikimbia wakaenda kwa watu wa Mungu, wakawaomba wafundishe jinsi ambavyo wanaweza kukana na hukumu ya Mungu. But the saints had nothing for them. Wale wateule hawakuwa watakatifu, hawakuwa na jambo kwao. The last tear for the sin had been shed. The last agonizing prayer had been offered. The last burden had been borne. The sweet voice of mercy was no more to invite them. The last note of warning had been given. When the saints and all heaven were interested for their salvation, they had no interest for themselves. Life and death had been set before them. Many desired life but did not make any effort to obtain it. They did not choose life, and now there was no atoning blood to cleanse the sinner. No compassionate Savior to plead for them and cry, spare the sinner just a little longer. All heaven had united with Christ. As they heard the fearful words, it's done, it's finished. The plan of salvation had been accomplished, but few had chosen to accept the plan. And as mercy's sweet voice died away, a fearfulness and horror seized them. With terrible distinctness, they hear, too late. Too late. Vita vya Armagedoni. Vita kati ya ukweli na uongo. Vita kati ya Kristo na Shetani. Vita kati ya malaika walioanguka na malaika wa Kristo watakatifu. Wapendwa wasikilizaji, huu mapigano, pambano hii itaelekezwa kwa watoto wa Mungu. Ni vita iliyo katika akili. Ni nani atakaye miliki akili zako, na nia zako, na mawazo yako, na matendo yako? Ni nani atakaye ongoza? Je, utapokea nia, the mind of Christ, ama utapokea nia, the mind of Satan? Ni wakati wa kuamua yule ambao utapokea roho wake.
Roho wa Kristo utufanye tunyenyekee. Roho wa Kristo utuelekeza katika ukweli. Roho wa Kristo utufanye kama Kristo kimaadili. Roho ya shetani utufanye kama shetani kimaadili. Watu wa Mungu watateswa. Kisha kwa kumalizia, ningependa kusema ya kwamba kuna wale zile nguvu ama uongozi ama viongozi ambao walikuwa wameasi, the apostate powers, ambao tumeona ni joka. Tena tumeona ya kwamba kuna yule mnyama. Na tena tumeona ya kwamba kuna yule nabii wa uongo. Lazima tuelewe ya kwamba joka anasimamia shetani. Nabii wa uongo analeta mambo ya spiritualism, mapepo, kuamini ya kwamba wafu hawajakufa kamwe. Mafundisho ambayo yameingia hata katika jinsi ambavyo watu wanaelewa huduma ya Roho Mtakatifu ama ofisi ya Roho Mtakatifu. Na yule nabii wa uongo ni wale wa Protestanti ama Protestanti uliowazi, ulioasi. Hawa ndio watajumuika pamoja kuweza kumaliza pambano iliyo kazi kati ya Mungu na watu wa dunia hii. Biblia pia imetuambia ya kwamba wafalme wa dunia wataweza kuuzishwa katika mapambano haya. Hakuna atakayeachwa. Political military characters will be involved. Babeli imetangazwa ya kwamba iko na sehemu tatu, ambao tunaona ya kwamba katika mstari wa 19 maandiko imetuambia, mstari wa 19 maandiko imetuambia hili, imesema hivi: na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na mji ya mataifa ikanguka, na Babeli ule mkuu ukanguka, ukakumbukwa mbele ya Mungu, akapewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake. Na tuliona jinsi ambavyo imegawanyika. Tuliona katika mstari wa 13, na nimeeleza, katika mstari wa 13 Biblia inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofananishwa na vyura. Vyura ni uchafu, uncleanliness. Zikatoka katika kinywa cha yule joka, kinywa cha yule mnyama, na kinywa cha yule nabii wa uongo. Tunaona ya kwamba haya mambo ndio yanashirikisha mambo kama spiritualism, mambo kama ibada ya Jumapili, mambo kama wa Protestanti walio asi. Hivyo basi tunaona ya kwamba wameigawanya katika sehemu tatu. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20. Mstari wa 20 19 inasema hivi: yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye. Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, na walisujudu sanamu yake. Hawa wawili wakatupwa wangali hai katika ile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Kwa nini joka alijatupwa? Kwa sababu lazima isimame hapa duniani pasipo mtu wa kudanganya kwa muda wa miaka 1000. Kitabu kinaitwa Maranatha 153 kinasema hivi: the last great conflict between truth and error is but the final struggle of the long standing controversy concerning the law of God, sheria ya Mungu. Upon the battle we are now entering, a battle between the laws of men and the precepts of Jehovah, between the religion of the Bible and the religion of fable and tradition. Katika kitabu kimoja ambacho kinaitwa wazee na manabii, patriarchs and prophets, kama si prophets and kings, anasema ya kwamba it's not battle between rival religions. Ni vita kati ya Biblia, neno iliyoko mle ndani, na utamaduni.
It's a fight, it's a battle that is be, that's not we are now entering a battle between the laws of man and the precept Jehovah. What does God say? Not what man is saying. It is between the religion of the Bible and the religion of fable and tradition and creeds. Anasema katika kitabu kinaitwa Darkness Before Dawn 23 mstari wa 3 anasema hivi, Satan has long been preparing for his final effort to deceive the world. The foundation of his work was laid by the assurance to Eve in Eden, ye shall not surely die. Alafu anasema, little by little, he has prepared the way for the masterpiece of deception in the development of spiritualism. He has not yet reached the full accomplishment of his design, but it will be reached in the last remnant of time, says the prophet. I saw three unclean spirits like frogs. They are the spirits of devils working miracles. They go forth to the kings of the earth and the whole world to gather them for the great day of the Lord. Katika Great Controversy 623, paragraph 3, anasema hivi, fearful sight of a supernatural character will soon be revealed into the heavens. In tokens of power of miracle working demons, the spirits of devils will go forth to the kings of the earth and to the world, all world, to fasten them in deception and add them on to unite with Satan in his last struggle against the government of heaven. By these agencies, rulers and subjects will be alike deceived. Persons will arise pretending to be Christ himself and claiming the title and worship which belong to the world's Redeemer. They will perform wonderful miracles of healing and will profess to have revelations from heaven contradicting the testimony of the scriptures. Ni wakati wa kusimama katika ukweli. Mapigo hakika yatanguka. Lakini tukiwa upande wa Kristo, nitawaacha na fungu hili. Kitabu ni Isaya 32. Isaya 32. Thelathini na mbili. Mstari ni wa kwanza na wa pili. Tazama mfalme atamiliki kwa haki, na wakuu watatawala kwa hukumu, na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika inchi yenye uchovu. Kristo na awe kwenu kama mahali pa kujificha wakati wa taabu nyingi. Mungu atubariki na tupate ombi. Tunakushukuru uishie katika patakatifu. Tuna muda tena wa kuweza kunyenyekea mbele zako na kutubu dhambi zetu. Utusaidie uliye juu mbinguni tufanye uamuzi katika upande wa dini ya Biblia. Tusifuate utamaduni na desturi ya dunia hii na dhehebu za dunia hii. Utusaidie tusimame katika ukweli katika nyakati zote. Ili Kristo atakaporudi awe kivuli kwetu wakati wa upepo na jua ulio kali. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Santeni na kutukutane katika sehemu itakayofuata.